Alafu baby, ukiwa na marafiki zako unajisifia mwenyewe, lakini kwetu hata utaki kuja kujitambulisha. Kama mtu una pressure mwenyewe uongo. Huo unaona ni sawa. Sio sawa. Lakini sasa ujue nini? Uswahilini tukutimba ndio iwe kesi. Hiyo sio kesi. Nakwambiaje? Oa tulia kwanza ba mdogo. Semeji usilete ngwengo wala nini au sio? Uwe hapo mtu wako. Yaani lo dude la kwa? Dude la kwako lisikilie linganganie. Hakuna bambamba, hakuna nini. Au sio? Alafu lazima akuchukue. Oa ba mdogo. Koba. Oa. Yaani mimi sasa namwambia mbele yako. Au sio? Mimi namwambia mbele yako. Mamtu. Sikuja tu uswahilini. Mimi uswahilini nakuja. Afu kama sijui shida ni hiyo tu basi ondoa wasiwasi. Na sigara mimi sipendi, uache. Oh shemeji, hizo to steam. Sema nini? Shemeji analia sana ile. Oh jamani sijui nani. Oh atulia. Yaani hapa ndo uendi popo. Wewe wa kwetu na kwenu tunatimba au sio ba mdogo? Ah, majani yasikutishe mama mtu wewe wa kwetu. Wewe wa kwetu. Oya na ukimwacha tunakugongea goma ile shemeji. Mrudie mwana. Oya semu kama semu. Mrudie. Oya. Afu ujue wauni sisi tuna mapenzi ujue. Wauni tuna mapenzi. Bali. Mama mtu mimi nakupenda. Mimi sijakataa lakini nakuja nyumbani. Kama inaonekana mie sikupende kwa sababu hiyo basi mimi uswahilini natimba kwa fresh baridi sheria ipingu. Yaani ile kuntu mzazi, kuntu mnyama, kuntu mdudu. Oya, hiyo sheria imepita. Sana hapo babu. Watch away. Vipi mzee unakaa? Anakagua miti yangu. Nakagua miti. Usiu unafaa kwa mbao, usiu ule. Ah, ostazi. Mnataka mti gani? Ostazi. Eh? Salamu aleiko. Salamu aleiko she. Salamu aleiko. Wa aleiko. Oh, ni safi sana. Vipi babu ya kaza wewe? Oya wewe. Oya. Oya wewe. Tulia basi. Basi cha tulio. Oya, tulizana basi mzee. Vipi wewe? Kaza wewe. Mimi kaza wapi bwana wewe? Cheni bwana masiala kushika wanaume. Sikia dingi. Nini bwana? Tulia. Tulia bwana. Nini tatizo nini? Tula. Tula. Tatizo nini bwana wewe? Tula wewe. Unakaza. Unakaza. Na dhambi. Na dhambi nyie. Wewe unakaza au? Nakaza eh. Ni nakaza na. Tula. Mtaniua. Mimi na mshono mwenzenu. Kwa hiyo sisi mafundi cheleani hapa. Wewe ni fundi viatu. Koba. Oa. Unaona kilemba hiki. Kama cha mchumba hiki. Yeah! Yaani ile safi safi. Au anaenda kwenye vikoba. Oa. Mimi na tatizo nini kwani wewe? Tulia wewe, tuchukue vitu vyetu. Shika hii big. Oa big hiyo vipi? Maana naomba basi ta line wazee. Tupite mchezo. Na viatu pia. Walai mnalomba nyie makaka jambazi. Watu sana. Hii maana wewe bwana ulikuwa ni vipi bwana tusigusane bwana. Mbona nangu bwana anangusa wao huyu. Unagusa wao nataka nibaki huyu bwana. Maana michezo mibaya huyu. Mbona unagusa mimi? Wading. Watu gee change kwanza. Mbona mnalomba mimi na 200 tu walai wala si ulienda kunyoga hapa pale na kasusi. 200 tu. Dingi. Eh baba. Za mshono. Ah nitoe. Anatoa baba wewe natoa hii. Mjambazi. Hii mwana. Ah? Eh? Hiyo safi majani ile baridi tusi tunatima tunamoka au vipi? Oa safi safi inokaju. Oa. Acha bwana wewe. Nanyanyua ovyo bwana. Taratibu bwana. Eh. Sikiliza sheria ba mdogo au vipi? Ah wewe koba. Oa. Wewe usihangaike nayo. Sawa? Kawaida yetu sisi eh baba. Tukipiga show. Alafu show ikawa pambe. Sawa? Shaiti mteja lazima asifie. Nakubali. Au sio? Nakubali. Kwa hapa show ni pa? Pambe. Show pa? Eh? Show ni pa? Nini? Sasa tukisema show pambe unatikia yani pambe. Show pambe? Show pambe. Show pambe. Ah wewe mbona matashitito hamna? Weka vidole juu sasa. Ah kaju malokole. Sana. Sawa. Show pambe? Eh show pambe. Bado yani sauti siioni. Show pambe baba wewe show pambe. Show pambe pambe. Tulia. Eh niende. Asante ni vijana. Amse popo. Hamna lolote kavu. Na mna bahati. Leo sijatembea na panga. Wewe.
Hamna lolote. Ayo. Baya. Udingi tabu. Hamna lolote. Hao wanaisi anaongana demu wake hapo. Wenzetu baba. Wenzi tu. Wadingi wajikuta anaongana na shemeji yake sio babu. Oya, tutakuharibia mwanangu. Karibuni. Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani. Jisikieni huru jamani. Baba kumbe yuko huku. Karibuni sana jamani. Jisikieni kuwa huru. Karibuni mkae. Baba. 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 Mwanangu una feli. Mimi nilikuwa nimelala na pumzika, nilikuwa nimevaa kanzu ndani sivai kitu mwanangu. Sasa umekuja mbele hapo umesimama utapata laana. Mtoto mbishi wewe. Mimi niko huko baba. Kama upo huko. Ndio. Kama una akili mwanangu, unija umekaa mbele. Mwanangu. Nenda kwa mzee. Eh baba. Dula. Ah. Dula. Sawa. Uwe. Mkorofi. Ba bigi. Hmm? Salamu aleku. Ah. Kaza. Wa aleku msalamu. Ni bana. Sasa baba. Kama nilivyokuambia. Nitakuletea wageni. Wageni wenye ndo hawa. Kama tulivyoongea sasa kwamba nitakuletea mkwe wako. Ulisema uliniambia mama kwamba utakuja kunitambulisha. Kati yao wawili ndo huyu hapo. Nani mama? Huyu hapa. Huyu. Huyu hapa. Mkwe. Oye vipi? Safi safi. Baridi. Kuntu. Kizazi mwana kwetu. Nambie ntana. Fleshi. Fleshi walangu. Fleshi mtoto wangu. Oa faza. Sema nini? Si tumekaa ile safi tukaunda sheria tukakaa kama bunge au vipi? Tukamoka safi safi akili zikatutuma bora tu tudondoke hapa au mwele tuje tujitambulishe safi safi. Si mchumba hapo tumempenda. Au sio? Mchumba tumempenda safi. Tukasema oya ile sheria na baraka za dingi ziwe kwa sababu kasema yeye anaishi na bibi mkubwa tu. Sababu hiyo kanzu ka dela. Sema nini? Bigi huyu hapa ndo anaoa. Au vipi? Naye bibi mkubwa toa sheria zako safi safi baridi, toa baraka zako si tuondo. Tuondoke kwa amani. Kume ndo hivyo Mshenga, wewe ndo mshenga? Vizuri, huyu ndo mshenga wako Sasa nataka nikuulize. Hivi wewe zinakutosha kweli? Una akili timamu kweli? Zinaingia? Wewe mama mkwe, shemeji. Wewe akili unazo, wewe mtu mzuri. Mtu mzuri. Mimi nimekubali, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Mimi nimekubali. Mimi ni nani? Ni nani? Mimi hapa. Wewe ukipenda. Wewe umependa mama, kama umependa hakuna tatizo. Mimi nimempenda huyu bwana, huyu mkulima, huyu Ensam. Huyu alikuwa yule. Singekubali huyo. Huyo safi tu. Safi baba, ruksa. Mimi sitaki hata shilingi 10. Kwa baba umemkubali. Unachelewa nini? Unanyanyuka huku. Shughuli inaendelea. Niondoke nao sasa hivi baba. Mama, unachelewa nini? Harusi ishafungwa. Si mshenga huyu hapa. Tushamaliza mama wangu, tushamaliza mama. Yala binafsi. Binafsi mama wangu. Thank you.
Mama we, nimepigwa. Na kitu kizito.